kwenye mitambo hapa masabuni hapa bado. Nikuje. Mambo yake haya anakizani. Mambo hapo bado hapa tunadeza hapa masabuni. Bingwa salamu changazi yake Abu Grumes. Madam Faude. Akiwa na mwanae hapa mama mleza watoto jameni. Sina wasiwasi tuko pamoja. Atukuangushe. Leke. Leo mama namwaminie. Ah kama kawa. Huyo mama hataki kufa tutamtoa kuzimu. Oh. Tutaenda kumtoa tutaitika. Unaona tuje tena kumiki. Anakwambia. Mama hapa anakwambia hapa. Anakwambia mama sabuni hata akifa, hata wakimzika jameni yeye haingie. Hata aenda. Watamuondoa tu. Hatutaitika. Wongo. Ndio atakuwa wa kwanza dunia nzima. Yeah. Tarishwa. Hapa naona kule kifika kule ndio mtavuta . Hapa kwanza ndio ni nusu, tayari tutakunua sana. Tarishwa ni mandazi haya. Moja na pakwati ya kiyari hapa kutarishwa kutavuta hapo ili kuzalia kiliki vizuri haya kama kawa yani mtapati yae naona anaweza ku lakini kuna hapa hapa Tukenda hata jikoni huku. Ni vingi tu. Ni vingi tu, sivyo niseme yaje. Ni mchuzi ya samaki. Hii hapa kama kawa. Shamba la mama sabuni limeingia kwenye harusi. Yaani mahindi haya. Ndio anakuambia yeye hana mpinzani kwa kula mahindi katika nchi ya Holandi. Mama bingwa salamu kwenye redio moja. Wa vijana. Joy. Mwanangu, pole mayao. Lakini naomba umbali. Kawaida yenu, sisi tuko hapa mayama. Mimi. Hata kusema yeye hata. Na kwa mimi nasema kweli. Sikuta nipatia zawadi na kiao gani. Si mimi zawadi niko hapa. Na doji. Ndio mimi. Wewe. Na doji yote ni mmoja. Zawadi na doji kwa sababu yote ni mimi. Nimeanza kwa sababu ya zawadi na yeye. Ndio mimi niko shingo ni bahari iko kubwa nini? Eh? Manu. Ufamiaji pole pole. Ni yeye madotu. Sura pata invitation. Yeye madogo. Na mimi nanunua mbili. Niweke reserve. Na nanunua mbili. Niweke reserve. Moja haina kazi. Ah, sikia. Ndio moja mpya ya kinywa. Kile. Wewe kununua mbili. Ninayo. Niko na Ndio maana na mimi nitatafuta nyingine ya reserve. Ziwe mbili.
Mizani uchangati. Niwewe hicho. To. Ya. Tena ndio mbi. Todo la en Antale ya volan. Natumaini kwamba mliitwa kwenye simu, mliambiwa kwamba makaribisho hapa. Natumaini baadaye tutaenda kusikia ni kitu gani ambacho kimeweza kutukusanya mahali hapa. Basi tunashukuru tena, tunasema asante, karibu nyumbani. Mjisikie huru. Kipindi hiki tunataka kuanza sasa sherehe yetu. Basi kwa sababu tunajua kwamba kwenye tulitoka wengine waliamkia asubuhi, wengine walitoka nyumbani kabla hawajapata chochote. Basi naamini kwamba tunajua kwamba ili tuende kuanza mambo vizuri tungekula kwanza. Ibochu, Tosambe, Bokonda, Bonyemwe. Elo ele yetu selemba, na Bokonda twachelera, tubwila nebinwa bya malango.
Mbembe ya tenjile ni bo Usubwila wa wenu Totende mulo kunjo Eno ele yetwe selimba Ya bokonda tuwa cherela Tumbwila nebinwa bya malango Mbembe ya tenjile ni bo Usubwila wa wenu Totende mulo kunjo Shieta wa cherela Itenda tochi Mbaka bangeba ungwe Binwa bya malango Babondo bose Tekelele uno Bebe ya ilwe Mbabondo bose bale Meselenda Sugele uno Mucheto sehele Mbonda mamane Mbabaya ya tamburu Ube Chabile manige Kwa jina la familia ya Mchinga, nimesimama hapa. Natumaini kwamba hakuna mwenye hali juu, sijui kama kwenda kujitambulisha. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mchinga au kwa upande wa Encha, ndio Kiza wengine wanasema hivyo. Basi, kwanza tushukuru kwa ujio wenu tena. Tushukuru kwa jinsi mmechukua muda wenu sababu tunajua jinsi muda hapa tunahesabu kwa watu wengine japokuwa wengi hatuna makazi lakini kila mtu nakuta iko bize na kazi lakini kwa muda huu ambao nimesimama hapa nimetaka kuzungumza neno moja ambalo nimeweza kutukusanyisha mahali hapa na neno hilo huenda mlisikia kwa watu wengine msikia kwenye simu wengine wengine mlisoma kwenye magazeti lakini hii ni habari ambayo tunakuja kuongelea hapa ya moja kwa moja na habari ambayo tutaisikia hapa ndio yenyewe ndio habari ya ukweli basi kama jinsi mnavyoona tumekuja hapa tumepata chakula ni kwa niaba ya kuja kumunga mkono au kuja kuchangia chakula hiki kwa ajili ya furaha ambayo iko katika familia ya Mchimbwa. Na furaha hiyo ambayo iko katika familia ya Mchimbwa si nyingine ni kwa sababu mtoto Kiza sasa hivi katika kutembea kwake au kwa tukusema kwamba tuko katika ulimwengu ambao wa smartphone hatujui iliendeka namna gani alizunguka akakutana kijana mwenzake ambaye ni Matias na ndio huyo hapo mmemuona na kama mnavyojua katika maisha ya wanadamu mtu huwa anafanya hatua ambazo ni tatu katika maisha yake na hizo hatua ni hatua za muhimu sana katika maisha ya wanadamu ijapokuwa sio kila mmoja ambaye anafanikiwa kufanya hatua kama hizo lakini Mungu anapokunyoshia mkono ukafika katika hiyo hatua ni muhimu zaidi kuifurahia na kuweza kuichukulia kwa mikono miwili na kuipa uzito. Tunajua kwamba Kiza ni msichana alipendana. Hatua ya kwanza ilifanyika kijana kuja kujitambulisha. Hatua ya pili ya kimila ilifanyika akaja kutoa mahali lakini kwa sababu mko wetu Matias hakuweza kuona kwamba aonyeshe kwamba ni kijana ambaye ni mjanja amesema kwamba mimi nataka nionyeshe kwamba kweli niko serious na kitu ambacho ninachokifanya japokuwa kuna wengine wanaogopa lakini yeye naona ameamua kuchukua uamuzi mgumu wa kusema kwamba acha nipige hatua nifike mahali ambapo napotaka na hapa siku ya leo ni kuwatambulisha na kuwajulisha kwamba mtoto wetu Kiza alipiga hatua ya kufunga ndoa ya kiserikali. Na hiyo ndoa ya kiserikali ni ilifungwa tarehe 1 mwezi huu wa 10 ilikuwa ni Alhamis katika temente ya Akta Kaspele. Na hiyo kwa sasa kwa wale vijana ambao watamuona kwenye WhatsApp kwenye nini unajua kwamba huyu ni mke wa mtu.
sio kwamba ni mchumba au ni rafiki. Hapana, kwa sababu Biblia inasema kwamba ndoa iheshimiwe kwa sababu ni mke wa mtu rasmi. Basi, na tunavyojua kwamba siku hiyo ya Alhamisi ilikuwa ni vigumu kwa kusanya watu kwa sababu ya shughuli tofauti, wengine wanaenda shuleni, wengine wanaenda makazini. Sasa ndio maana wameamua kwamba waone kwamba hii siku ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 10 waalike wale wapendwa, rafiki ambao wako karibu, wanaweza kuja kuambiwa habari, isiwe ile habari ya kusema kwamba nilisikia. Kwa sababu tunajua katika mila zetu za Kiafrika kuna kitu ambacho ukisikia kwamba fulani aliolewa au fulani alioa, zinakuwa ni zingine habari ambazo ni za kutatanisha. Lakini kama umeona na ameambiwa na muhusika, ni jambo ambalo ni zuri. Basi tunavyojua kama jinsi Biblia inasema kwamba mwanamke atawaacha wazazi wake na atamfuata mume wake, na hivyo ndivyo hivyo kama familia mchimbwa tumeona, kwa sababu msichana amekuja kutuambia kwamba hatua nilizozifikia na mchumba wangu ni hizi, na sisi hatuwezi kufanya nini kumziwia. Ni haki yake ya msingi katika maisha yake, hakuna mtu ambaye anaweza kumziwia. Na hapa sasa, kama tumekusanyika mahali hapa tukachangia hiki ili andazi, tukachangia hiki kinywaji, ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kuweza kuwa pamoja, kuchangia furaha ambayo tuko nayo katika siku ya leo, kuchangia furaha ambayo tuko nayo katika familia hii. Kwa sababu kulikuwa uwezekano wa kusema okay, gisi walifunga ukaenda kwenye remente vikaishia huko huko, lakini kama wanadamu ni lazima tufanye nini? Tuite ndugu jamaa na rafiki. Najua hata katika mila zetu huwezi kufanya kitu ambacho huwezi kuita watu waje mkachangie. Hata dini zinasema hivyo, hata Waislamu. Natumaini kwamba Mtume Subhana wa Taala, tukiangalia katika zile siku ya Eid Mubarak, watu wanakutana wanakula kwa ajili ya dini, ni kwa ajili Subhana wa Taala. Wanakuja wanachangia kile chote ambacho wako nacho. Hata sisi kwa sisi, hata kwetu si wa Kristo, sisi wa Kristo ndio hivyo. Hata Yesu kama alikuwa anaenda kufundisha wanafunzi, alikuwa anachangia na nini na watu. Hiyo ilikuwa inaonyesha nini? Ilikuwa ni kuonyesha upendo ambao yuko na watu. Na katika kuchangia na watu ndio pale ambapo utafanya nini? Mnaongea hata kile kama kuna utofauti, kuna utofauti utafanya nini? Unatoka. Na naamini kwamba na chakula hiki ambacho tumekusanyika, sio tumekuja kula tu. Hapana. Hii inaonyesha kwamba tuko pamoja, tunaungana katika raha, katika shida, tuko pamoja. Na tunapofanya hivi isiwe hapa tu, hata kwa wengine, mtu mwingine akiwaita akiwaambia kwamba jameni, nimewaalika kwenye sherehe yangu na sikukuu, jameni mfanye hivi kila siku. Na tungeomba hata mtoto wetu Echa Androkiza na mkwe wetu Matias, tunawatakia baraka tele. Mungu awabariki huko mndako kwenda, kwa sasa najua ndoa sio ile mama. Ndoa msisikie hivyo, msione wengine, wengine wanazengeshana, wengine wanafikia, kila mtu ana mzigo wake. Na katika ndoa sio kusema kwamba ni kama ni kituo kingine ambacho za kufanya, kwa sababu maisha mengine unaweza kusema okay, uweze kwenda kufanya kazi ambayo huna kitambulisho nacho, lakini haya ni maisha ambayo diploma yake mtaipatia humo humo. Ni maisha magumu, ni maisha ya kupanda, ni maisha ya kushuka, ni maisha ya taabu. Mjue kwamba huko mnapokwenda ni safari ngumu. Sio mfike njiani useme tu mimi kwa kweli hapa nimeshindwa. Hapana. Ikifika kama mnaona kwamba inashindikana, kuna tatizo, ulizeni, ombeni ushauri. Tunajua kwamba hizi nchi za Ulaya tuko tukwemo ni ngumu. Kwetu mwanamke au mwanaume na mwanaume wakikofishana, alikuwa anaita familia, wanaongea, wanazungumza. Lakini sasa hivi hapa kwetu tuko ni kidogo tu
ni kuita polisi na kukomine, mambo yanaisha. Ndio basi hiyo. Sio solution kwa nani kuita polisi au kwenda kukomine tu kwamba mimi naona mume wangu hapana. Ndoa ndo gisi inavyokuwa. Mimi siwezi kukuambia kwamba ndoa ifanye hivi, hapana. Ndoa ni kuelewana. Ndoa ni kuheshimiana. Na Biblia inasema kwamba mwanaume ndio kichwa cha nini? Ndio kichwa cha familia. Sasa haya maisha ambayo tunaishi hemo, wengine wanasema kwamba tunalingana, wengine wanasema kwamba mimi siwezi kunyanyua mtoto. Wengine wanaanza kusema mimi mwanaume siwezi kufagia. Hai, hizo ni changamoto ambazo tuko tunaenda kukutana nazo mara kwa mara. Na kama familia tungeomba kwamba endapo mtakuta kwamba kuna kitu ambacho hamkielewi, kuna watu kwa upande wa mkoo wetu Matiasi, kuna wazazi kwa upande wa Kiza, kuna wazazi, jameni, tunaomba kwamba mfanye jitihada zenu. Kunapokuwa kunatokea tatizo, muulize, msichukue uamuzi ufanye nini, uamuzi wa haraka haraka, kwa sababu uamuzi wengi wanaumia. Wengi wanafanya uamuzi wa haraka haraka, lakini nakuja kufika muda na kuwa inaongoleza, wanasema kwa chelati ushamfukuza mwanaume mnyumba, mwenye atakwambia ushamfukuza kwanza, mimi nitakuja huko huko. Mwanamke afukuzwaje? Mwanaume ndio anafukuzwa. Sasa wale shamfukuza, sasa anakuja kujuta baadaye, sasa kuja kumpata mwenye atarudia pale na kuwa ni chelati. Kwani vigumu kwa kweli. Tungeomba kwamba vile jinsi mlivyopenda, jinsi mlivyoamua kupendana mwanzoni, iwe nini, muendelee hivyo hivyo. Sio kwa sasa mkuu wetu Matias iko Norvege, unamwandikia kwa SMS na kupenda. Sio Matias kwa sasa na kutumia hata message na kupenda, kifika kwa nyumba hakukuaga hata neno la kupenda. Hey, inakuwa ni mambo mengine. Hakukuaje na kupenda. Hivi ukiweka ka picha ku Facebook au kwenye ku Viber ku WhatsApp, anakuandikia hey imetoka. Lakini sababu kwa nyumba au kivaa, mwanaume akivaa, mwanaume akivaa, usimwambie unapendeza. Hapa tuko tunaongelea kama familia. Ni mambo ambayo yanatokea. Ni mambo yanasababisha nyumba zinavunjika. Hayo ni mambo ambayo ushauri ambao tunawapa. Jinsi mlivyoanza, ushauri huo mjia. Endelee hivyo hivyo. Tunaomba kwanza. Ndoa ni nini? Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ni kuheshimiana. Ndoa ni nini? Mimi tu vile. Mkijana kijana. Ningesoma lakini nimeamua kwamba tufanye nini? Tuoane. Na hapo sasa ndoa utakuja mwingeanza kuja kwenye kwa atakwambia wacha mimi leo nimerejea masomo yangu. Hivi ningekuwa ni kwa daktari. Hivi ningekuwa ni kwa advocate. Unaona? Mshafika wapi? Mshafika kuplafu. Wengine wako naolewa hivi hivi huko. Harusi zinafungwa kufika mnyumba sitaki kuzala. Ulichaolewa walitoka kwenu. Nitaka kwenu, unataka kuzala ulishatoka kwenu. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kweli. Tunaomba muendelee kuheshimiana, muendelee kupendana. Wazazi wako wa marafiki wako, lakini sio kwa rafiki ambaye anaweza kusaidia matatizo. Sio kwa rafiki, angalia hata rafiki ambaye anaweza kuweza wazazi wenu wahusishe wako hapa. Siwezi kusema mambo mengi, basi tunatakia kila la heri katika safari yenu. Tunatakia Mungu awabariki katika maisha yenu. Mungu awajazie baraka tele huko mnapokwenda. Mzidi kuheshimiana, upendo wenu uzidi kumiminika kama vile asali. Upendo wenu usiishie kwenye WhatsApp au kwenye Viber, kwenye simu. Amina. Huko kwetu mpaka mzeekeshane. Acha niishie hapa. Kama kuna mwingine atakuwa na ingine kuongeza, tutampa nafasi na ndio baadaye tutakuwa tutaangalia jinsi ya na hapa ndo tunataka tumwalike
mtu maalum ambaye ameandaliwa special kwa ajili ya hiyo keki. Basi naomba atuletee, alafu atokee pale, wahusika watatuonyesha sasa kama familia, kama ndugu, ule upendo ambao waliahidiana, waliambiana, sasa tuone na sisi ana kwa ana. Basi tunakukaribisha mgeni wetu maalum ambaye anatuletea hiyo keki, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu. Kama muziki tu. Yeah.
Niko mwisho. Wametulisha kama sana zake au tumesikwa. Thank you.
Baranga, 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 ba